Sanduku la agano. Ukibeba sanduku la agano and you carry it by mistake. Ugusa pale kuna electricity. Unapigwa radi. Radi. Karibuni sana kwa set ya sasa. Yeah. Next one to my Mr. Stiga. Nimekujua for quite a while. Yeah, by the way. Umefanya vitu tofauti, ulifanya mpaka house kabisa. Turudisha tu nyuma kidogo, kwanza ujiintroduce. Yeah, Stiga ni nani na utuambie tu kwa ufupi jani ya muziki imekuwa. Jani ya muziki imekuwaje? Stiga hapa. Moses kwa majina ya ID. Na nimeokoka, Yesu ni Bwana. Sadik, ningetaka ku pamoja na mtazamaji. Safari imekuwa mrefu. It's been like 10 years actually since tupatana na Kimu. Na Kimu ndiye alianza ku produce muziki yangu. Hapo sawa. Nisipigwe radi. Jani yangu ya muziki, by the way, Kimu amekuwa producer wangu all along. Hiyo ni kitu pia sikuwa nafahamu. Ndiye ameproduce track zangu zote. Since then, by the way. By the way, tumejua na Sadik kitambo. I've mentioned that for you. Kitambo kidogo. Industry kigrow. Na unajua industry haiku grow as quick as maybe people were expecting or something. Let me listen. So, tukadu hip hop tracks around 2009 hivi. Ndo saa nikakam nikafanya house music. Before the team alikuwa anacheza your house. The house music, yeah. We were actually sampling because we are kinda diversified tukiwa na Kimo. Tumetry sounds kadha. Alitry pia rock. So it's been safari imekuwa hivyo by the way. Yeah. Kabisa. Yeah. So ilimuvaje from the production beat to you guys thinking now, what if we do something together? Actually, naitwa Kimo. Na mimi pia nimeokoka. Yeah. So basically kitu ili happen ni tulifikiria since tumekuwa tukiwork together from 2006. Na yeye pia ame take another path ya kudu house music akiwa as a solo artist. Mimi niko Samawati band. Tukafikiria why don't we reunite and try to come up with something since hii thima. Nakumbuka vile ulipush hiyo. Thima. The drop. Drop yenyewe. Why don't we do something with the drop since we are gospel artists and we are born again Christians? Tuifanya ikuwe song. Just in case you don't know, the thima drop that most DJs use. Ilifanywa na mkurugenzi hapa. Sindio. Kabisa. Kabisa. So tukafikiria to come together na Stiga. Actually hiyo time nilikuwa studio tu nikamwambia niko na idea ya kutumia hii thima. Cause he came and told me, hii thima nimeisikia mpaka Malawi mazee inatumika. Me I'm like what? It's busy to do something now. So that's how we ended up creating the song. Tukaingia kwa studio nikatengeneza track. Tukaanza ku flow, akaanza kuweka hiyo accent ya kijaka. So I liked it. Nikasikia na sound poa. So tukago nayo. Na like you mentioned, uko kwa group inaitwa Samawati. Yes. So basically you're in two groups now. I can say so. How has it been juggling all those, including doing production as well? Haijakuwa rahisi hivyo cause saa zingine unapata Samawati kuna gig, pia sisi tuko na gig. So kutry ku juggle around about it ni tricky kidogo, but God amekuwa gracious. Kabisa. Yeah. Na what I can say with the music industry, you never know song gani itakuwa kubwa. Exactly. Sometimes kuna zile song unafanya tu unasema hii song acha tu nijibambe. But it ends up being the biggest song. Exactly. What effect did it have on you guys? Kwanza, you know, umetoa tu song umesema zilitaenda yende. Then you did a very simple video and stuff. I don't think mlifikiria at that point maybe itakuwa as big as it is now. How was it mpaka mali song ikaanza kuwa kubwa, ikaanza kukubalika? Let me say this. The team actually concept, we worked on it maybe in a span of 2 hours. Because tulikuwa tunaandika tukirecord. Tunaandika tukirecord. Yeah. Kimona niambia hiyo tuwekela hizo line mbili. Vile ziko. Hivo tu ziko. Muna punch in tu. And then since we've been buddies and we've been prayer partners, we've been accountable for each other for some time. So tumestudy word pia pamoja. So we had a trend that ilikuwa inasonga. Kabisa. Maybe to answer what you've said about the beat hitting, or rather the song hitting. Ili Kimo just shared with some few guys. And then 2 days down the line,
the song has gone. As in, guys are like, I like the song. Have you listened to the song? Yeah. Tunapata. Watu wanaanza kushare. Wasi wanaanza kushare. So, really to surprise, we were not expecting that. Mm-hmm. Eh? Mm-hmm. Maybe to talk a little bit about the video imefanya wanajamana ito, Kabiwa Jesus. Mm-hmm. Kabiwa Jesus is a creative guy. So, alikama katushu. Wasi nafikiria hivi, nafikiria tufanye selfie video. Tusifanye video ya kawaida. Tusifanye video ya kawaida. Makiu, you know Samawati bando makiu kufanya video for some time. For a while. Yeah. Mm-hmm. Bantu pia Kabiwa Jesus amekuwa kifanya videos. Mm. So we were like, Kabiwa you sure manze? Tukafikiria, it took us a week by the day. Uh-huh. Jutuli practice for a week. Yeah. Mm. Tukifanya ga video, eh? Uh-huh. And then, even after baada kurekodi hiyo video bado tukozileza phone mazee phone audio. So that's how the story went, but eventually wase wali like kabisa. Na wase waka appreciate because ilikuwa ilikuwa peculiar art kabisa. One of the things that stands out in the song, mm-hmm. as much as ni song iko na hiyo hype, iko na that humor aspect, yeah. It has a lot of content. Yeah. What can you guys talk about in regards to the importance of having that content in gospel music, in regards of whether ngoma ni dancehall, ni hip-hop, because ngoma yenu ukisikia, it's a fun song and all that, but the content is very deep, it's word-based and all that. Yeah. Mm-hmm. Kitu naweza sema ni ati what we are now doing ni kuleta humor na word pamoja na hiyo the aspect of entertainment pamoja, because hiyo ndo kitu utaget sana sana ina la gospel music industry. Mse akona a lot of entertainment kwa song lakini hana ile content haiko, akona a lot of maybe dancing nini lakini content haiko. Mm-hmm. So if you are able to combine all of them, those aspects, mm-hmm. So as the only aspect pia to may bring new humor on top of the word. Kabisa. So unaweza dance, unaweza bambika, unaweza cheka. Mm-hmm. At the same time unaweza skia word ya God. Kabisa. Like bless. Yeah. Yeah. How has this song changed your life individually and as a group as well? It may change. You know na kidogo pia. Nimekula kidogo. Kidogo. Kuna unrest inakuja. Inatoshea vizuri hapa. Yeah. Kamres ka kuwekelea. But maybe to add on what Kemo has said, it may impact wase because you realize maybe kwa kids they realize they are getting the Bible stories in a humorous way. Yeah. And I think in that simple way kids can be able to relate maybe with some stories in the Bible they did not know. Me unacheki story kaya Uza, tumepata wase wengi walikuwa kitwambia sikujua story ya Uza, so now nimeenda kwa Bible nikajua. Venye imechange life yetu, of course we've met different people. Just to mention a few, the president. No, the president. Kidogo tu. Kidogo tu. But do I say? Hey. But we thank God because as the Bible says, now it's been practical to us that your gift brings you to before kings, great men, before men. Great men, yeah. and not before me men, mere yeah. men. Kabisa. And we thank God because even the aspect of going to the president or maybe receiving that call, it was something. It was a highlight it's for a us. Big honor. Yeah, it's a big honor, and we thank God for that. So it has changed our life tremendously, and we believe it's still doing so. Yeah. Kabisa. Sure. Yeah. Nazataka kujua individually, which are your favorite songs, local gospel songs. By local artists apart from the Tima. Apart from the Tima. Okay. Ngoma si yenu after the Tima sasa. Right, okay. Me napenda I'm a very big fan of Masi Masika, to be honest. Siwezi jizuia, I think has been one of the greatest song last year especially. Ikikamkuisha cause after the Tima ku blow then uko like siwezi jizuia kusema wako wema. Kabisa. Yeah. Hebu tufanyie version yako ya hiyo song. Ukamtuma duniani kisha na maana. Sorry, kisha hapo. Mpaka hapo. Yako mkurugenzi. Wacha niseme kulingana na venye maybe situations zenye niko kwa life, nimerealize ngoma mingi za Eunice Njeri zimekuwa zikiniministeria. Zinakubariki. Zinanibariki. Juu hizo ni zile ngoma unaweza kaa chini pia usikize. Mm-hmm. On the other hand, kuna ngoma zinakusisimua. Na pia Masi Masika, she's I love her songs rather. Kabisa. Na just to mention a few. Mm. Yeah. As we wind up, like we've just said, one song or one piece of art, depending on
what area of creativity unadu yeah. inaweza change life ya mtu. Na maybe kuna mtu pale ako mtaani yeah. akona hiyo gift ya kuchora lakini anasema sasa hizi artwork zangu zitaenda wapi? Yeah. Ama anaweza imba lakini anashindwa ai niko sure kweli kitu itaenda mahali yeah. ama ni footballer lakini anasema ah hii ball ya Kenya hakuna mahali inaishi. Yeah. Unapenda tu as we wind up yeah. we encourage. Tunaweza sema kama uko in that kind of situation Sadiq anasema I can only give you 3 words. Never give up. Because the 3 words that never give up no, is meant to sustain. Mm-hmm. Never give up in whatever pursuit that God amekupatia your passion na your grace ya kupursue na ku become. Usi give up mazi. Because God kuna kitu anataka kufulfill in your life. Mm-hmm. Na kuna God anataka tumie your gift for. Siwe peke yako hata. Mm-hmm. Even to the rest of the world. Yeah. Be blessed. Yeah. Stiga? Yeah. Kitu naweza kushow ni kuna kitu inaitwa patience eh? Patience is a rare thing na ni hard sana na kufollow talent yako is a brave thing and it's not an easy thing eh kwa sababu especially when it does not pay eh? So it takes a long bit while of time, eh? Yeah. It takes a bit of time. I can testify of Sadiq's because tumetoka mbali sana entertainment when they were the first DJs and the only DJs eh? So what I can encourage you, continue doing your thing, trust in God and be patient. Now always, ukuwe na vision. Ya kwamba, unaweza ona 2 years from now. And God will eventually unfold everything in your life. God bless you. Kabisa. Yeah. You guys have a new song. Yeah, we do. Tuambia tu kidogo about it. Aha. Hii song mpi inaitwa Gathigiridi. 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 Kauchungulo. Yana manisha ni kadogo sana. Uh-huh. Kiswahili inaitwa jina si kasiafu. Kwa niambia mtu kasiafu, akasema si siafu. Si siafu. Tutaresearch. Ni kadogo sana, ni Gathigiridi. Eh. Eh? Yeah. So tunasema God wetu ni mbigi sana. Uh-huh. Na hao wengine wajaribu kujifanya gods. Kabisa. Ni wadogo wanashana tudhigiriri. Uh-huh. Yeah, so that's the whole concept of the whole song. Kabisa. Yeah. Tunafaa tu magnify God, tu si magnify exactly. Hizi vitu zingine ndogo ndogo. Hata shida yako yenye unaona ni kubwa. Kabisa. Kwa God ni Gathigiriri. How soon is the video coming out? Maybe in a week or so. In a week or video so. Video itakuwa nje. Kabisa. So guys expect a big video. For now tutaguzisha tu audio kidogo. Kabisa. Lakini ambieni watu vile wanaweza wapata kwa social media. Yeah. Social media tuko Kemo and Stiga, Facebook it's Kemo and Stiga, IG Kemo and Stiga, Twitter Kemo and Stiga, na pia M-Pesa. Kemo and Stiga. On a light note, but it's Kemo and Stiga. Kabisa. Follow us. Yeah. Get to know about us and let us know about you. I'll see you. Yeah. Kabisa. Brand new and good for you, Kathigiriri by Kemo and Stiga, 20 cars. Mm-hmm.